Alright, asante sana. Nikukaribisha tena mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yangu katika tutorial hii mpya ambayo ni jinsi ya kufanya color balance au color grading kwa kutumia camera raw filter kwenye Photoshop. Kabla hajaendelea sana, nikukaribishe kusubscribe katika channel hii kama bado hujafanya hivyo. Nikukaribishe pia kushare, kulike na kutoa komenti yako kwenye video hii. Asante sana, tuende pamoja mwanzo hadi mwisho, nawe utajifunza kitu ambacho kitakunufaisha sana. Camera raw filter ni filter ambayo inapatikana katika programu ya Photoshop ambayo inatumika kufanya color grading, kubalance mwanga pamoja na kubalance rangi zilizopo katika picha. Kama unavyoona nina picha yangu hii hapa, nitatumia kama sample ya kufanya color grading. Kwanza vitu vya kuzingatia, lazima ujue kwanza vitu ambavyo vinajenga picha ambavyo ni highlights and shadow pamoja na brightness au kwenye picha exposure. Vitu hivyo lazima uvijue ili kuweza kujua una balance kipi ili kiweje. Kuna kwenye hii camera raw ina vitu vingi sana, na mimi nitakwenda kuonyesha baadhi ya vitu katika hii filter ya camera raw. Kwa hapa juu hapa inakuwa ina hizi option hapa, ambapo hapa hiki option cha kwanza inakuonyesha hizi options za kuseti color temperature, kuweka color au black and white au monochrome. Pia kuna hii weight balance hapa, unaweza ukaweka auto au unaweza ukaweka custom au unaweza ukaweka as imetoka kwenye kamera. Kuna hii temperature hapa, kama unavyoona, ukipunguza temperature picha inakuwa hivi, ukiongeza inakuwa hivi. Kwa hiyo inategemea ni wewe tu unataka kufanya. Kwa unaweza kukuta umeseti, umepiga picha katika mazingira ambayo picha kama imetoka hivi, itabidi uongeze temperature kidogo ili iwe balanced. Pia kuna hii hapa tint, hii hapa yenye effect yake ndio kama unavyoiona hapo. Kwa mimi na mara nyingi natumiaga tu hii temperature, kwa sababu mfano kama picha kama hapo inahitaji kuongezea temperature, mimi napenda picha ziwe na temperature kama hivi, kama design hiyo. Kwa hiyo inategemea na picha yangu. Kama mfano nimepiga tayari ipo hivi, mimi sina haja kuongeza temperature. Kuna exposure. Exposure ni picha mfano kama umepiga kwenye mwanga mdogo, unataka kupiga picha pengine hujatumia flash, au umepiga kwenye mazingira ya giza sana afu hujatumia flash, mwanga hujatosha, kwa hiyo inakuwa picha ipo dark sana. Kwa hiyo unaweza kuiongezea exposure kama hivyo. Picha pengine sometimes unaweza kukuta umepiga kwenye mwanga mkali sana ikawa hivi, unaipunguzia exposure mpaka itakapokuwa imebalance. Alafu pia kuna hii contrast. Contrast yenyewe inaongeza sharpness ya picha tuseme. Mfano kama ukitumia wakati umeongeza exposure, mara nyingi inakuwa inahitaji kuongeza na hii contrast pia. Kama picha umeitoa kwenye exposure ya huku ukaiongeza mpaka huku, usipoiongezea contrast, mara nyingi picha inakuwa haijakaa sawa sana. Kwa hiyo hizi hapa zinaendaga mara nyingi sawa na hii hapo. Unapoongeza hii hapa na hii hapo unaongeza, ila sio lazima unapoongeza contrast uongeze na hii, au sio lazima ukiongeza exposure uongeze na contrast. Kuna hiki kitu inaitwa highlight. Highlight ni ule mwanga ambao tuseme ni mwanga mkubwa katika picha, au mwanga ule, yani sema pose zimepata mwanga mkubwa zaidi katika picha. Mfano kama unavyoona picha yangu, kama unavyoona hapo, nikiongeza highlight inakuwa hivi, nikipunguza highlight inakuwa hivi. Mfano angalia hizi sehemu zenye nyeupe hizi zinaonekana zimepata highlight kubwa kuliko sehemu nyingine. Mfano hapa pale wakiwa jua huko kwenye ni nguo nyeupe ndio imepata highlight kubwa. Hapa na pale wakiwa jua, kwa hiyo palipata mwanga mkubwa kuliko sehemu zingine highlights. Kwa hiyo ninapo picha yangu ilikuwa hivi. Picha yangu ilikuwa hivi. Kama unavyoona mimi naona hapa hii rangi ya koti hapa, mfano hapa na maandishi lakini yasomeki, chupa ina maandishi lakini yasomeki kwa sababu ya highlights. Kwa hiyo unapopunguza highlights, kama unavyoona kuna maandishi yatokea huku pia nguo, yani highlights zinapungua kwa kiasi fulani. Pia kuna upande wa shadow. Hii shadow yenyewe inaongeza vivuli na kupunguza. Mfano kama picha yangu unavyoiona,
picha yangu vivuli vyake hivi, huku kuna kivuli huko, kuna kivuli huku. Kwa hiyo nikitaka kupunguza hivi vivuli naweza nikaongeza vikapungua. Nikitaka kuiongeza zaidi naweza nikaweka hivyo vivuli vinaongezeka zaidi. Kwa hiyo ni wewe unategemea unataka iweje. Mfano kama kwenye picha, mfano kama unapiga picha pengine kukawa na kivuli shingoni au wapi, unapokuwa unaongeza hii shadow inakwenda kuletea wepesi sana kwenye kuedit picha yako. Yaani kile kivuli kinapungua nguvu tuseme. Mfano kama unaona kama hapa kuna kivuli na baadhi ya sehemu. Kwa hiyo napoongeza shadow hapa na napunguza vivuli hivyo. Mfano picha yangu nataka iwe hivyo pengine tuseme. Pia kuna kitu kinaitwa whiteness. Whiteness ni weupe kwenye picha. Kwa hiyo mfano hapo unaona kuna weupe mwingi sana, naweza nikapunguza hivyo, nikaondoa kabisa ili picha ikae sawa. Pia kuna kitu kinaitwa blackness. Blackness ni kuongeza, na yenyewe inatumika kama kuongeza sharpness ya picha pale ambapo unapokuwa unapunguza whiteness. Mfano hapo picha yangu naweza nikaipunguza paka hapo, kama unavyoona picha imekuwa nzuri zaidi. Pia kuna kitu kingine inaitwa texture. Texture ya picha hii hapa inapunguza yani, na yenyewe tuseme kama sharpness ya picha. Mfano kama unavyoona nikizoom hapo, nikuzumia hapo, kama unavyoona mpendwa mtazamaji, texture ya picha yangu ilivyotoka kwenye kamera ilikuwa hivi. Nikipunguza kama unavyoona inakuwa picha inakuwa smooth. Nikiongeza picha inakuwa ina texture yani picha inaongeza clarity. Texture inaongezeka kiasi kwamba unaweza ukaona vipele vidogo sana kwenye ngozi hadi vinyweleo kama unavyoona hapo. Nikipunguza hivyo, nikiongeza hivyo. Hii hapa inatumika sana kwenye mara nyingi kwa picha kama umepiga uja focus vizuri, au sometimes kama unataka kupiga picha ionyeshe detail zaidi, unaweza kufanya hivi ili ionyeshe detail zaidi. Kitu kingine kuna hii clarity. Clarity hii nayo yenyewe inakuwa inatumia highlights and shadow kuongeza clarity ya picha. Mara nyingi mfano kama umepiga picha ukashindwa ikawa haijapata focus vizuri, hii clarity inasaidia sana kurekebisha picha za design hiyo. Kuna hii hapa nayo, hii nayo pia inadili na clarity ya picha, especially kwenye upande wa highlights and kupata kwenye upande wa mwanga mweupe wa picha. Japokuwa mimi situmiagi sana, lakini kazi yake ndio kama unavyoona hapo. Pia kuna kitu kinaitwa vibrance. Vibrance na yenyewe hapa tuseme ni kama saturation, yani ukolevu wa rangi katika picha. Kama unavyoona ukipunguza rangi zinapungua hadi inakaribia kuwa nyeusi kabisa, alafu ukiongeza inakuwa kama hivyo. Pia kuna hii saturation ndo inahusika na ukolevu wa rangi katika picha. Kwa hiyo inaongeza ukolevu wa rangi katika picha. Kama unavyoona nikiongeza hivi, kila rangi inakuwa inakolea, ina saturation yake inaongezeka. Kama unavyoona nyekundu ilikopo tu hivyo kidogo, nikiongeza nyekundu inaongezeka sana hivyo, kijani inaongezeka sana hivyo, kila rangi inaongezeka saturation yake. Okay. Kitu kingine, hii hapa ni kwenye exposure, kwenye kubalance mwanga. Unaweza kutumia hii hapa pia kubalance mwanga wa picha yako mpaka ukakaya yenye unataka. Hii highlights and shadow nini zote unaweza kuzipata hapa pia. Kwa hiyo hii hapa unacheza na hii hapa mpaka utakapoona picha yako imekaa vizuri. Kwa hiyo hii hapa inakuwa inahitaji uzoefu zaidi kulinganisha na zile highlights and shadows zingine, zile njia nyingine za kufanya. Pia kuna kitu kingine
ambacho ni hapa huwa situmiagi sana, kuonyesha hiki ndio cha muhimu sana. Kuna hii hapa ina balance rangi. Hii hapa ndio ya muhimu sana kwenye hii camera raw. Ukitoka tu hii option hii hapa, inayofuata hii hapa ndio kwangu ninaona ni function ambazo zina umuhimu sana kwenye camera raw. Hizi hapa ni rangi mbalimbali utakuwa balance, kuzibadilisha rangi, au kama mfano unavyoona kijani na kubadilika hivyo, ni nyekundu na yenyewe inabadilika kivyake namna fulani. Kwa hiyo hizi hapa ni rangi, kubalance rangi moja moja. Utaweka saturation, utaweka luminance, ni wewe tu kulingana na vinyo unataka. Sasa nimeshakuonyesha vitu mbalimbali hivi. Ngoja nikafanye color grade ya hii picha yangu hapa, alafu then utaona ni jinsi gani hivi vitu vinafanya na vitumia kufanya kazi katika hii programu yangu ya Photoshop, especially kwa upande wa camera raw. Highlights napunguza kama hivyo. Highlights napunguza kabisa. Shadow naongeza kidogo. Yani napunguza uzito wa shadow kidogo kwa kuongeza hivyo. Na weka blackness kidogo, especially whiteness na yeye fungue kidogo, blackness fungue mpaka hapo. Kwa picha yangu hivi vitu vingine huku chini sihitaji sana. Kwa hiyo moja kwa moja nitaelekea upande wa color. Nitaanza ku adjust color background, hiyo green. Hiyo hapo. Hapo kwenye background pia. Nimeona picha yangu itapendeza ikiwa hivi. Nije kwenye hapa kwa saturation. Ndio saturation ya yellowish. Hapo nije kwenye red. Hapo kuna hii rangi hapa, naona ndo hii akos nirekebishe kama hivyo, nikoleze ya rangi ya mtu naona ipo sawa. Kwa ipo sawa ningeongeza kupunguza hapo, lakini naona ipo sawa kabisa. Hapo sio mbaya. Kama unavyoona picha yangu mpendwa mtazamaji, before yake hiyo hapo, after imekuwa hivyo. Kwa hiyo color grading ni hii camera raw ni mojawapo ya kitu muhimu sana kwenye Photoshop. Then baada ya kufanya color grading unaweza kuendelea vitu vingine ambavyo unavyo edit, kama unataka kufanya retouch, unaweza kuanza kutumia sasa hii delicious retouch. Kwa kuanza unaweza kutumia hii hapo, ukaanza kuretouch. Unaweza kuanza kupunguza makovu makubwa wewe tu na speed zako. Kwa hiyo kama mfano ulikuwa unataka kuishia hapo, ni wewe. Kama unataka kuendelea kuedit, ni wewe. Kwa hiyo kwa mimi nataka niendelee kuifanyia retouch hapa. Basi mpendwa mtazamaji, nikukumbushe kusubscribe, kushare na kulike video hii. Kusubscribe kwa channel hii uweze kupata vitu vingine ambavyo vinaelimisha zaidi. Wana post tutorials za design nyingi sana kuhusu kamera, kuhusu kompyuta, kuhusu Photoshop, kuhusu Premiere, kuhusu After Effects, na vitu vingine vingi tu ambavyo vyote ni kwa ajili ya kuelimisha sana, japo hata kama burudani sio sana, lakini vinaelimisha sana. Pia kuna tutorial nyingine ambayo niliposti kwa ajili ya kufanya retouch. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kujifunza kufanya retouch, unaweza ukatembelea channel yangu hii. Kwenye description hapo nimekuwekea link ya tutorial ya jinsi ya kufanya retouch
kwa kutumia Adobe Photoshop kwa kutumia plugin. Nimekuwekea kwenye description hapo linki ya kuenda moja kwa moja kutazama jinsi ya kufanya retouch, vitu vya kuzingatia na mambo mbalimbali jinsi yanataka kuwezesha jinsi ya kufanya retouch. Asante sana mtazamaji kwa kunitazama mwanzo hadi mwisho.